Karibu sana mtazamaji, karibu sana msikilizaji. Mechi kali mtanange wa kimataifa huu ambao umekuwa ukisubiriwa kwa miaka mingi katika dimba hili la Samora. Mechi ya kufuzu kwenda michuano ya Wasafi Festival 2023. Kipute kinakwenda kupigwa hapa na tutajua kinaga ubaga nani anakwenda kuipeperusha bendera hii katika michuano mikubwa kabisa. Mashabiki takriban 1050 wamekwisha ingia katika dimba hili. Muamuzi mchezo wa kimataifa ni Ricardo Momo, Mali Mzingizi, mzee wa Kudere. Muamuzi wa kimataifa amechezesha mechi nyingi kubwa, mechi zenye tension, mechi za wababe, na hii leo manahodha timu zote mbili wanakwenda katika tukio kubwa na adhimu la kurusha shilingi kufahamu wanakwenda kukipiga katika upande gani. Na sasa muamuzi anakwenda kupuliza kipenga kuashiria mchezo huu kuanza. Anachukua beki wa kushoto, anamwachia kitasa beki namba 5, inatupwa pembeni kule majalo. Winga anakwenda, anampiga chenga wa kwanza, anaiachia, anaweka pasi ya kisigino, anakuja mshambuliaji anaweka la, sio goli, wanakosa, ni goal kick. Ilikuwa ni hatari sana. Mwamuzi anamaliza mchezo, hakuna mbabe, timu hizi zikitoshana nguvu. Na itakwenda kuamuliwa sasa kwa mikwaju ya penalti katika dimba hili la Samora hapa Iringa. Mchezaji kiraka amekusha utenga mpira ule katika 6. Uwezo mkubwa, sio tu katika kubonda mpira ama gozi la ng'ombe, lakini ana uwezo pia kuzungumza lugha ya Kiswahili na Kiingereza kwa ufasaha mkubwa. Uso kwa macho na golikipa, anamtazama, wanatazamana, anakwenda kupiga mpira ule wa penalti. Anaiweka kule ndani, goal! Asalale! Linapatikana bao la ushindi. Goli la kuipeleka timu hii katika michuano mikubwa ya Wasafi Festival. Ni yule yule mchezaji wa kutegemewa, ni yule yule mchezaji nyota mwenye kipaji kilichotoka kwa Mungu. Wow! Aga, mtazame anavoringa. Akikosekana uwanjani ni sawa sawa na kunywa chai bila sukari. Anaipeleka timu yake katika michuano mikubwa, na itabaki kuwa historia katika uwanja huu wa Samora hapa mjini Iringa. Yeah.